nimepata nafasi ya kuzungumza leo kwa ajili ya sehemu moja ambayo inakuwa na utata kidogo kwa jamii, ndugu, jamaa na marafiki wa walalamikaji pamoja na sisi mawakili. Na hofu kubwa ni kwamba watu wanafikiri kesi hii ni kama vita kati ya mawakili walalamikaji dhidi ya serikali. Kwa hiyo niko hapa kutoa clarification kwamba katika miundo ya nchi za kidemokrasia na katika miundo ya nchi zinazoitwa jamhuri, maana yake kwamba mamlaka zote za nchi zinachukua nguvu na madaraka yake kwa wananchi, na wananchi wanayo primary duty, primary power ya kuhakiki wale watu tuliowapa dhamana ya uongozi kama wanaenenda kwa mujibu wa sheria na katiba. Na ndio maana katiba ibara ya 30 ibara ndogo ya 3, ibara ya 102, 108 ibara ndogo ya 2 ambayo ndio tumeitumia kuanzisha mchakato wa shauri hili, vinaeleza sasa baada ya wananchi kufuatilia matendo ya viongozi wao, basi wanayo nafasi kuleta mashauri mahakamani ili mahakama iweze kutoa maamuzi. Kwa hiyo watu wasitafsiri kwamba watu hao wanne waliolalamikia na kufungua hii kesi, mawakili wao nao watakuwa ni watu watukutu, labda wanaleta ugomvi, wanagombana na serikali. Na kwa maana nyingine, kuna baadhi ya watu kwenye serikali na viongozi mbalimbali wanakasirika kwa nini watu wameenda mahakamani. Nadhani hilo ni tatizo la uelewa. Tunawakumbusha watu kwamba kilichofanyika katika hii kesi ni wajibu wa mwananchi kuhakiki matendo ya viongozi waliowapa dhamana. Pili, ni wajibu kutekeleza kile ambacho ni haki yao chini ya katiba, kwa sababu katika taratibu za kidemokrasia hiyo tunaweza kuita ni grievance management system. Kwa Kiswahili kisicho rasmi, hiyo ni mchakato wa kushughulikia makasiriko ya wananchi. Wakishaona kiongozi amekwenda tofauti kama ambavyo watu sasa nchi nzima wanaona, katiba imevunjwa, sheria zimevunjwa kwa sababu ya mkataba wa Dubai, basi wasikasirike kiasi cha kuja kuleta uvunjifu wa amani. Sheria za nchi ziliweka mlango wa kuleta makasiriko yako kwenye mahakama ili iweze kutafsiri kilichokukasirisha kiko sawa au hakiko sawa. Kwa hiyo uwepo wa hii kesi sio tangazo la vita na sio ugomvi dhidi ya viongozi au serikali na mambo kama hayo. Tunawakumbusha kwamba unapozuia watu kwenda mahakamani unawafanya wavunje sheria. Na siku zote tunayo dhamana kuambia watu wasichukue sheria mkononi. Ukimkamata mwizi usimpige, mpeleke mahakamani. Serikali za kikoloni Afrika Kusini walizuia watu kwenda mahakamani baada ya kufuta vyama vya ukombozi ANC. Hatimaye watu wakalipuka na kuandamana Soweto, wakamuua mtu aliyeitwa Steve Biko, mwanafunzi wa udaktari. Ndicho hicho ambacho kilifanyika Dar es Salaam katika uchaguzi wa mwaka 2020 2015, katika vyama vya siasa kunyimwa barua za utambulisho katika halmashauri mojawapo katika uchaguzi, hususan vyama vya upinzani. Watu wakaandamana, effect yake alikufa mwanafunzi Aquilina Aquilin. Yote haya ni matatizo ya kuto kufuata utaratibu wa kisheria. Siku ya leo ilikuwa ni nafasi kwa upande wa serikali pamoja na bunge kuwasilisha hoja zao kama ni sehemu ya majibu ambayo sisi tulikuwa tumeshaanza kwa niaba ya petitioners ambao tulianza jana mawasilisho. Na kwa upande wa serikali, wao wameshafunga kesi upande wao. Walifunga mida ya saa 7 mchana. Baada ya lunch tulianza sisi hapa upande wa petitioner kwa ajili ya majibu ya nyongeza, tunaita rejoinder. Tuko mawakili wa 4 ambao tulipangwa kwa ajili ya kuwasilisha hizo hoja, lakini kwa ajili ya muda ni wakili mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kutosha kuweza kuwasilisha hoja za nyongeza, ambaye ni wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Na kwa siku ya kesho tutaendelea tena kwa ajili ya kuendelea kujibu, kutoa majibu ya nyongeza kufuatia majibu ya upande wa serikali ambayo walikuwa wamewasilisha. Kwa siku ya kesho asubuhi ataanza wakili mwandamizi mwingine Boniface Magukusi, atafuata Libino na baadaye nitamalizia mimi wakili mwingine. Zaidi
zaidi nipende kuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mnajitokeza kutupa support sisi mawakili kwa niaba wananchi petitioners, lakini pia kuwapa support na kuonyesha kwamba kesi hii si ya watu wanne tu, kwamba ni ya Emmanuel Chengula Lusako, Rafael Ngondo pamoja na Frank Nyarusi. Hapana, lakini au tu ni wawakilishi na dhihirisha kwamba hili jambo ni la umma. Na ninafurahi nimeona watu wa vyama mbalimbali wa dini tofauti, nimeona wachungaji wetu, nimeona mfano Dr. Kimondo ni mtu wa dini, nimeona viongozi wa siasa, nimeona katibu wa kanda ya Nyasa wa Chadema, nimeona baadhi ya viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli kwa namna lilipokaa swala hili la mkataba tata wa bandari, kwa namna lilipokaa ni kwamba Watanzania wengi bila kujali dini pamoja na itikadi za kisiasa wanataka kujua hatima. Ni kwamba hawakubaliani na swala zima la usainiaji wa mkataba tata wa bandari. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru, tunapata ushirikiano kutoka kwa mawakili mbalimbali. Nawashukuru kwa kupitia mazungumzo haya au maneno haya waendelee kujiona kwamba kile ambacho wanatushirikisha na tunashirikiana nao kokote waliko kwamba kinafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa, kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia maarifa yetu. Na baada ya kusema hayo, poleni sana waandishi wa habari, maana nakuwa hapa toka asubuhi mpaka jioni, ndio uzalendo utakujenga nchi. Mawakili, kwa niaba ya petitioners, wananchi, tunafanya kila tunaloliweza na tutafanya kila tunaloliweza kutumia kiwango chetu mpaka cha mwisho kabisa cha uelewa wetu kwa maarifa ya kisheria tulionao, ikiwemo kufanya tafiti za kutosha kushawishi umma na kuhakikisha kwamba na kushawishi mahakama kuhakikisha kwamba inakubaliana na hoja zetu. Lakini swala la hukumu, mahakama ndio itakuja kusema kwamba kile wanachokiomba kina mashiko au hakina mashiko, na kile tulichokileta sisi kina mashiko au hakina mashiko. Lakini niwahakikishie mahakama yetu iko huru sana kwa kiwango ambacho mpaka sasa shauri hili linaendelea. Mahakama imekuwa very neutral, imekuwa very cooperative kwa pande zote mbili. Tunachotakiwa sisi kufanya sio kudeka kama mawakili wa wananchi, sio kudeka kwa mahakama kuomba upendeleo, ila ni kushawishi na kupambana kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu wote tulionao kisheria, maarifa yote tulionao kisheria, kuisaidia mahakama kuiongoza ikafike kwenye maamuzi ambayo kila mwananchi atafurahi. Kwa kusema hayo, sisi kwa wakati huu, kwa nafasi hii, itakuwa sio busara sana kuanza kujadili hukumu itakuwa, lakini kikubwa kwa wakati huu tufanye lilo sahihi wakati shauri linaendelea, zaidi kusimamia kile ambacho tunaamini ni sahihi na kushawishi mahakama kwa misingi. Naitwa Pasco Yohana Onga, nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. 2020 nikagombea, basi wenye mamlaka akaamua kunyang'anya. Lakini leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana na wale waliofungua kesi akina Msako pamoja na kina Nyarusi na wengineo waliofungua kesi pamoja na mawakili wetu kwa ajili ya kuweza kuwapa support, lakini pia kuwakilisha Tanzania katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili. Kwa sababu mapambano haya sio mapambano ya kina Lusako peke yao, wala sio mapambano ya kina ndugu zetu kina Philip Mwakilima na kina Mwabukusi peke yao. Ni mapambano ya Watanzania wote kwa ujumla. Na hao ndugu zetu ambao wako mstari wa mbele, kesi hii ni kwamba sio kwamba labda ni inahusu wao binafsi. Wao wametangulia mbele tu, lakini wanawakilisha Watanzania wote kwa ujumla. Kwa wito wangu mimi ni kwamba wote ambao wanataka kweli tupambane kwa ajili ya rasilimali za taifa letu, kesho wahudhurie kwa wingi sana. Na siku zinazokuja wahudhurie kwa wingi sana. Kwa sababu kesi hii sio kesi ya kwamba labda Lusako amekamatwa, amewekwa wapi au nani kawekwa wapi. Ni swala la kupambania rasilimali zetu. Ni swala la kupambania bandari zetu. Na bandari zetu zikiondoka, maana yake mwisho wa siku inawezekana kabisa kwamba tukakosa serikali ikakosa pesa kwa ajili ya kuajiri walimu, kwa ajili madaktari, kwa sababu bandari ni lango la fedha. Kwa hiyo wito wangu, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba Watanzania wote ambao wako maeneo ya Mbeya na maeneo ya Songwe na maeneo ya jirani,
sio dhambi, wakaendelea kuwaunga mkono mawakili wetu, wakaendelea kuchangia chochote, lakini pia wakaja mahakamani. Tutapambana mahakamani, tutapambana kwenye mikutano ya hadhara na njia nyingine zozote zile ambazo zinaruhusiwa kikatiba, ikiwepo maandamano, kwa sababu nayo kikatiba maandamano sio dhambi, yameruhusiwa kikatiba, ilimradi tu mweze kufuata taratibu kufanya maandamano hayo. Kwa hiyo njia zote ambazo zinatakiwa tutazitumia. Na mumeona kwamba mawakili wa serikali wanataka posha kutoka kwetu. Wameomba mahakama kwamba tuwachangie kidogo gharama za kesi, na kusahau kwamba hawa watu wako hapa mahakamani kwa kodi zetu. Wamesahau kabisa kwamba posho wanazolipwa wanafika mahakamani ni kodi zetu. Sasa sikutaka kuenda mbali sana, na niliwaambia mawakili wetu kwamba sisi tuna uwezo wa kuwalipa hawa mawakili, sababu wametangaza njaa mapema, au sio? Na tumesema tuna uwezo wa kuwalipa kwa sababu nyuma yetu kuna watu wengi sana wana support hili swali. Kwa misingi hiyo, mimi nimekuja hapa kuzungumza kidogo kuhusu update ya michango na gharama ya kesi, mnajua printings na kila kitu. Ninachoshukuru ni kwamba mpaka sasa Watanzania wametuchangia kwa hizi siku nne milioni 5,462,000. Hii pesa sio ndogo, nisisitize. Hii pesa sio ndogo. Ni pesa ambazo zinatoka kwa watu wa kawaida kabisa katika nchi yetu. Nilizungumza kwamba ukiangalia mkeka wetu tuna 500, tuna 1000, tuna 5000, 10000. Hizi hela kubwa kubwa ni chache chache sana. Kwa lugha nyingine ni watu wa kawaida sana wameumizwa na hili swala. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuomba kwamba Watanzania wasichoke kuendelea kuchangia 500, 1000, 2000, 10000 na kuendelea, ili kazi iliyotukuka mnayoiona katika mahakama hii inaendelea iende salama. 0718 760 649. Narudia tena, ni 0718 760 649, na namba ya NMB inayopokea pesa ni 24 71 00 18 584. Nashukuru sana. Piga uwa gara gaza, bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni. Afe kipa, afe beki, bandari ni shamba la urithi, hawataki kupewa wageni. Vua inyesha juwali wake, bandari...